Abudu gani alimwabudu kama alivyofundisha Yesu? Mathayo 26:35. Hapa ni kuwacheza ndani kange. Mungu wa kuabudiwa ni nani? Ndoko tunakwenda rafiki yangu. Leo tunamwabudu. Wanatanga tanga. Unaona hapo kipa? 36:35. Yesu mwenyewe anakuja kufundisha. Huyu ndio Yesu. Yaani Wakristo wa Bukavu msibabaike. Hawa naamini ngoma tumeshaga watimua, wamekuja kimbili hapa, wakafika wamekuja kimbili hapa paradiso. Kumbe tumewakuta. Naamini watakapotoka hapa watafika ngoma vitabu wataficha. Hiyo ni kweli. Takbir. Allahu Akbar. Niko nasema ni wachoko nao ili kiburi kipande. Soma Mathayo. Mathayo. 16:39. Inasemaje? Yesu akaendelea mbele kidogo. Yesu na anaendelea mbele kidogo. Akaanguka. Akafanyeje? Akaomba akisema. Akasemaje? Baba yangu. Na ndio Waislamu tunamwabudu Mungu wa Yesu, tunamfuata Yesu. Anasema baba yangu. Baba yangu. Baba yangu. Ikiwezekana kikombe hiki. Anamita Mungu kwa jina ya sifa baba. Ikiwezekana kikombe chini epuke. Wala kielezi kama nitakavyo mimi. Sio kama nitakavyo mimi Yesu. Bali kama utakavyo wewe. Bali kama utakavyo wewe. Waislamu, jinyipenge wanamwabudu Mungu akutia uso chini. Waislamu wa Kristo. Waislamu wa Kristo. Wakristo hawana ibada ya kutia uso chini, hapana. Kwa hiyo Yesu amemwabudu huyo Mungu. Yesu amemwabudu Mungu ametia uso chini. Na sisi Waislamu tumekuja kuwafundisha Wakristo, Mungu tunayemwabudu sisi ni yule Mungu aliyemwabudu Yesu na manabii wote. Wakristo ibada yao sio ibada ya kutia uso chini. Yao ni ya nyimbo, nitakwenda naye Mwokozi, ipeleke injili duniani pote. Yesu wangu nipe takata. Unaona huko? Ni nyimbo peke yake, atwende huko. Kwa Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Yesu, na ndio maana Marko 12:28. Na sawa katika mfumo ya kitoto. Naam, ndio maana nimesha kuelewa zamani. Unaelewa? Haujapanda elimu ya juu. Niko nasubiria wachoko nao tu. Alafu washike vizuri. Marko. Chao kimeimbwa. Marko 12:28. 12:28. Inasemaje msomaji? Andiko la Kristo watu wanaijua. Ndio. Inasema hivi. Na mmoja wapo waandishi. Na mmoja wapo waandishi. Akafika akasema. Akafika akasema. Akawasikia wanasemezana na yeye Yesu. Akatambua ya kuwa. Ndio. Amewajibu vema. Kweli. Akamuuliza Yesu. Ndio. Bwana. Bwana. Katika amri zote. Unasikia sifa alizozisema. Nani alisema? Bwana. Bwana. Sasa Yesu nasema Bwana. Wanamuuliza katika sifa zote. Ni ipi? Katika amri zote. Ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu anaulizwa katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu. Yesu akamjibu. Akasema. Akasema ya kwanza ndio hii. Ya kwanza ndio hii. Sikia Israeli. Sikia Israeli na watu wa Bukavu mliohudhuria kwenye mkutano. Sikia